Malkia wa nguvu. Malkia wa nguvu. Asanteni sana mamalkia pamoja na mamalkia. Ninaamini tunaendelea kufurahia usiku huu wa kipekee ambapo tunaenda duniani kwa mwaka huu wa 2025. Asante sana J Melody. Leo tumejua hisia za watu ndani, lakini zaidi asante kwa burudani ambao umeifanya usiku wa leo umekuwa kitofauti. Mabibi na mabwana, kuna wasaa sasa ambao tunahitaji kunoa bongo zetu. Tumepata burudani, lakini sasa hivi ni wasaa wa kupata chakula cha ubongo kutoka kwa mmoja wa watu wazito sana ambaye akizungumza kila mmoja kwa namna yake hataondoka kama alivyokuja. Mabibi na mabwana, makofi ya kutosha kwa Dr. Eli. Karibu sana Dr. Eli. Watu wako tayari kwa ajili yako na usiku wa leo hakika hawataondoka kama walivyokuja. Karibu sana. Asante. Shikamoni kina mama. Salamu kwa kina baba wote, na tunasema malkia wa nguvu. Kwa dakika chache tulizo nazo tunaongelea uwezekano wa kwenda. Katika ulimwengu wa sasa watu wengi wafikiwa, wachache wafikia. Kama tulivyokaa hapo, kila mmoja una simu, unaweza ukafikiwa wepesi, lakini wachache wanaweza wakawafikia wengine. Ulimwengu umewezeshwa na teknoloji ili watu waweze kufikiana. Bahati mbaya watu wachache tu wanaweza wakawafikia wengine. Katika ulimwengu huu kuna mambo mawili. Kuna wafuasi na kuna wale wanaofuatwa. Mwanamuziki mzuri sana ameimba hapa kabla yangu mimi. Waliokuwa wamesogea kufurahia kazi yake ni wengi kuliko yeye mmoja aliyekuwa on stage. Unapoingia katika uwanja wa mpira, wachezaji ni wachache kuliko watazamaji. Mwanamama mpendwa, ulimwengu wa sasa unadumisha madhaifu yaliyoanzishwa nyuma kwa kutokuwepo kwa umakini wetu tukiwa hai. Unapokuwa hai katika ulimwengu huu, wapaswa kuelewa hapa dunia hii umekuja, maisha yako ni kwenenda. Ndio maana kuna kuzaliwa, kuna kufa, kuna kuishi na kuna kufaa. Narudia, yeyote aliyezaliwa atakufa, yeyote anayeishi anafaa. Kuzaliwa kufa, kuishi kufaa. Wapaswa kujiuliza swali. Ujumbe mwaka huu unasema malkia wa nguvu. Ina maana wapaswa kulenga kufika mbali, kwenda mbali, na si lazima mwili wako uende. Mawazo yako yanaweza yakaenda. Bidhaa kutoka kwako zinaweza zikaenda. Leo hii kuna watu wengi tawajua kwa mbali, ni maarufu sana kwetu, lakini hawajawahi kanyaga Tanzania. Waweza kwenda mbali bila kuhamisha mwili wako endapo utakuwa na productive ideas, endapo utakuwa na ideological value katika kuishi kwako. Tumesema kuishi kufaa. Katika kumbi tulipo hapa, ukilook around utaona asilimia kubwa ya watu wako off. Ana subject ya kwake, ana mazungumzo ya kwake tofauti bila kuzingatia. Sio kosa lake
bali ni ugonjwa uliokuwa kwa watoto wadogo, sasa hivi ni kwa watu wazima. ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Kwa kuwa umakini ni mdogo, pressure kwenda juu ama kushuka chini ndio kawaida kwa maisha, na watu wengi tunakuwa mazingira rahisi kushikwa na magonjwa kwa kuwa pressure ya maisha sio sawa. Twapoteza malengo kwa kutokukumbuka dunia hii tumekuja kutimiza. Ndio maana yeyote aliyezaliwa mtoto amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Ananyonyeshwa, baada ya muda atatoka kwenye nyonyo. Baada ya muda mtoto wako uliokuwa na mlisha utabisha odi kuingia chumbani kwake. Anadai privacy ya kwake, kama kijana alituhadithia hapa awali. Maisha katika dunia hii ni kwenda. Anayekwenda anafanikiwa akifika. Anayekwenda atafanikiwa endapo atafika. Wote waliopewa tuzo Malkia wa Nguvu, kuna jambo wamefikisha, kuna jambo wamefanikisha. Mkutano huu wa leo uliandaliwa kuanzia pale tulipoachana Mlimani City mwaka jana. Kundi nzima la Clouds Media Family walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya mwaka huu. Tangu pale tulipozani tumekamilisha. Ina maana ukiwa hai, unapumua bado, unaitwa kwenda, kufika, kufikisha. Bahati mbaya wengi tunafikiwa tu, hatufiki wala hatufikishi. Zingatia machache haya. I got 10 minutes. Ndugu mwanamama mpendwa, ujumbe huu baki nao maishani mwako. Kwenda ni kuondoka ulipo. Kwenda ni kuondoka ulipo. Maisha kuna point mbili tu kama ndege, A, B. Departure, arrival. Mkiwa mumefika mtaongelea tena departure. Kwenda kwanza inabidi uelewe ulipo. Mwanamama oye, yeyote anayepaswa kwenda inabidi aelewe alipo. Leo ulivyokaa hapo, kukumbuka ulipo wakati wowote. Twasema kukumbuka kwa kuwa mwanadamu asahau, ila tunasahau kukumbuka. Attention Deficit Hyperactivity inasomeka katika jamii ya leo kwa sababu mawazo ya watu wengi yametekwa na mambo yasiyoambatana na uwezekano wa kukufikisha hata kidogo. Zingatia haya machache. Umeme wako ndani utaamshwa na utawezeshwa beyond imaginations. Anayeondoka apaswa kukumbuka na kutambua alipo. Mkao wako ni muhimu mno. Ndio maana kifalsafa tunasema usipokumbuka ulikotoka, umepotea unakoelekea. Wakati wowote inabidi ukumbuke niko wapi, naondokea wapi. Ni assurance number 1. Ili uweze kufika inabidi uelewe umeondoka. Asiyeelewa alipo ni vigumu kufika. Soma uwezo wako, unaweza nini? Mfumo wa dunia hii ni zana ya watu kuiga. Kuanzia elimu ya shule hadi umalize elimu ngazi za juu, unaambiwa mambo kariri, wakati wa mtihani jibu kama ulivyoelekezwa. Mfumo wa maisha kielimu ni kama kasuku. Kuishi vyema ni kuweza kuhariri.
Kuelimika vyema ni kuweza kukariri. Katika maisha utadaiwa mambo ambayo ni spontaneous, yatakaodai emotional intelligence ya kwako. Uwe na uwezo wa kurespond on a spot. Angalia tulivyo leo, distraction kubwa. Mashabiki ni wengi, watekelezaji ni wachache. Hebu piga hesabu, tungeitwa hapa leo wote tuliokaa hapa, wakina mama wote mna tuzo, ingekuwa furaha kiasi gani? Kumbi hii kwanza usingefaa, tungetafuta uwanja labda. Na lengo la kukusanyika namna hii ni kukumotivate kwamba na wewe uwe hapa stage hii. Hakuna aliyezaliwa dunia hii kutazama. Ndio maana siku ulizaliwa ili upewe visa ya kuishi dunia hii. Ulilia. Mtoto aliyezaliwa asipolia inabidi asabuliwe kofi aliye angalau. Aeleweke kwamba dunia hii umezaliwa wewe ulie, dunia inayokuzunguka watu wafurahi. Siku ulizaliwa ulilia, lakini wote walifurahi. Ukiondoka dunia hii siku ya kifo, wewe utanyamaa kimya, wote wa dunia wanalia. Angalia jirani aliye karibu nawe, umwambie umezaliwa kwa kusudi maalum. Tafadhali, nakaribia kumaliza, naona dakika zangu zimeisha, lakini nikutajie tu point maalum. Kumbuka daima, mambo yote uliyoambiwa na watu ukiyafuatisha utawahi kuwa mkuu katika ulimwengu huu. Make no mistake about it. Watu wengi ni manipulative. Mimi sijasimama hapa kukulagai. That's one thing siwezi kufanya. Mambo yote uliyoelekezwa na watu na mtu mwingine, unaweza ukajiokoa na maisha kwa kupata riziki ya leo na kesho. Lakini kuwa umekwenda, umefikia ulimwengu kama leo tuko hapa, tunaongelea Bill Gates, tunaweza tukaongelea Elon Musk, wametufikia sio kwa sababu ya mambo waliambiwa na watu, bali kwa sababu walikuwa waasisi wao. Usipokuwa muasisi, uwezo kaenda ipasavyo ulimwenguni. Michael Jackson ameshapumzika kimwili, lakini energy ya utukufu wake bado. Muhammad Ali, energy ya utukufu wake bado. Tumekusanyika hapa, Ruge Mtaaba hayupo tena katika mwili, lakini idea yake inasomeka bado. Watu wengi tunaowaona hapa wanaotekeleza, dada yetu Sheba, wakina brother Kusaga, mambo wanaoyafanya yatadumu milele kwa sababu ni waasisi. Na wewe ni muasisi katika maisha yako. Kuiga ni rahisi. Leo naona hadi waimbaji, mtu anaimba wimbo nasikia kabisa wimbo unafanana na ule. Badala ya kutukuka yeye, atatukuka yule aliyeanza. Ukicheza kama Michael Jackson atakumbukwa zaidi ya wewe unayemuiga. Kila mmoja aliyezaliwa ni muasisi kwa kuzaliwa kwako. Kiganjani mwako kuna mchoro wa hatima yako. Ulimwengu mzima huu hakuna kama wewe. Zingatia matatu naokupa leo. Utafunguka katika universal energy ili uweze kupokea signal ya kukusababishia uwezo wa kuinstigate mambo yatakao kuwa mapya. Kama mimi niliosimama mbele yako, siongee mambo tofauti, lakini naongea kama mimi. Mwingine akidi hawezi kuwa kama mimi. Uniqueness hiyo ni network. Ulielekezwa kutengeneza sabuni, ulielekezwa kutengeneza nguo, it's okay. Lakini siku wewe mwenyewe utapumulia kwa ndani, kwa maana ya kuwa inspired. Ukipata inspiration wewe mwenyewe, mambo yaliyopandishwa kutoka ndani mwako, ndani ya hazina ya subconscious au hatima yako, ndipo utakaposomeka wa kipekee.
ndipo takapoeleweka muasisi maalum. Mwanadamu asikudanganye kwamba utaambiwa, utafanikiwa, utainuka. Inabidi wewe ufunuliwe ili uweze kwenda, mawazo yawe propelled, uweze kwenda beyond na kutranscend vision yako. Nakupa matatu tu. Kuna hali katika mkao wa mwanadamu inaoweza kuruhusu mawimbi thabiti kushtuliwa. Tofauti kati ya watu ni thoughts that are crossing our minds. That's the only difference. Wanasema small hinges open big doors. Na kama ulivyokaa pale, kuna wazo dogo sana, unaweza ukashtuliwa na wazo hilo, unakuwa mkuu kwa wazo dogo tu. Kijana huyo Mark Zuckerberg alipitiwa na wazo la Facebook, vitabu vya shule walivyokuwa wanafanyia high school, anaifanya iwe international. Leo ni Facebook. Wazo lile linamfanya bilionea. Ulivyokaa pale, kuna wazo dogo hautilii maanani kwa sababu kelele nyingi. Utulii, unakaa, simu haijaita unaicheki. Unaamka asubuhi, hata hujafanya dua, hujasali, unacheki simu. Unakumbuka mambo yasio na relevance. Zingatia machache haya. Kadogo kale wazo tu linaweza likakuletea difference na excellence. Lakini hutapata wazo hilo usipoelewa wewe ni mnara tu. Tulivyokaa hapa, mawazo yanatembea hapa ukumbi huu. Haijawahi kutokea unakaa wazo linakuja, alafu unajiuliza wazo gani hili? Wazo gani hili? Unashangaa wazo. Ina maana mawazo yote haya emanate kutoka kwako. Kuna wazo ya wafu, kuna wazo ya watu wanaongea mtaani, wimbi linakufikia. Wengine wanaongea kwenye simu, uko karibu na maeneo pale, sauti yako inawafikia, sauti yao inakufikia, unashtuka kwa mawazo geni. Zingatia mkao huu hapa. Kuna mambo matatu kuzingatia ili uwe katika hali ya kupokea mawimbi thabiti. Number 1, tuseme sote amani. Tupaze sauti tuseme amani. Ukiwa na amani, utapokea mawimbi ama waves kutoka universe ambao ni proportional na hatima yako. Ndio maana watu wanafikiri kuna miracles of religion and so on. Siri ni moja tu, amani. Mtu akijitolea katika kwenda msikitini, kanisani, sinagogi, akifanikiwa aswa, atasomeka na amani. Asiposomeka na amani, bado hajafaulu. Hatua ya kwanza ni kuwa na amani, kwani amani ndio inayotembea pamoja na imani. Amani ni ile hali ya kutokupungukiwa na furaha. Asiyepungukiwa na furaha sio yule aliye na vitu vyote. Aliye na amani sio yule ambaye hana vita. Aliye na amani sio yule ambaye hana conflict. Aliye na amani ni yule ambaye anaridhaa. Ni yule ambaye anaridhia. Haijalishi uko wapi. Kuna watu wako jela wana uhuru zaidi ya wale wanaozurula mtaani. Amani ni ile hali ya kuridhia. Una haraka, unasomeka kwa upole wako wa kwenda. Usishindane. Shindana kibiashara, kimaisha, elewa upekee wako. Usikimbizane na watu. Kimbia peke yako, utafika wa kwanza tu. Kutunza amani yako ni kuridhia hali yako. Kuridhia hali yako sio kuikubali kwamba ibaki hivyo. Kuridhia ni kutokushindana. Kwani kuna matajiri wanaendesha magari ya kifahari, machinga anapita mtaani anamuuzia, lakini machinga analala usiku, tajiri halali. Usipishanishe watu kwa sababu ya muonekano wao, ni hali yao. Hatua ya kwanza hiyo iwe lengo lako.
kila leo ulenge amani katika kuishi kwako. Mambo yawe mazuri mabaya, lenga amani. Ulimwengu huu wa leo watu hawawe waasisi, vurugu ni nyingi kwa sababu tunaishi katika fight mode. Tuna hali ya kupigana na kupambana. Una maadui wengi na wabaya wako wengi. Ili uwe na amani, kumbuka hakuna mbaya, kuna mabaya. Ukiondoa mbaya ndani mwake, huyo unayemuita mbaya anakufaa. Number 2 ni ulenge kuwa optimistic. Mambo yakiwa hayafai, soma kinachofaa ndani mwake, kwani hata choo ni mbolea. Number 3, zingatia utendaji wako, kwani unavyoishi ndivyo utakavyoishia. Bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. I love you dearly and always. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. Clouds 25. Asante kwa TAF. Gen Z for life.